tunaongelea swala la uhai wa mtu. Tena ni ya mpenzi wako. Kwa ni lazima haki itendeke. Hiyo. Nice to meet you. Nice to meet you too. Are you married? Yeah, si yawa bado. Yeah, ni kweli. Mpenzi wako, Sonia. Unatembea na rafiki yako Ben? What? Ndio kweli unauma. Ndio kweli unauma sana. Unasemaje? Ni kweli. Natembea na pole. Na sioni sababu ya kutokutembea naye kwa sababu mimi na maamuzi yangu. Nakwambia katika maisha yako nitakuja kukufanyia kitu ambacho hutokisahau. Nakutegemea Sonia. Saidi. Upande wa utetezi una maswali yote kwa Saidi? Mheshimiwa Jaji, sina swali lolote.